Tukaketi. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kutuongoza vizuri katika hali ya namna hiyo. Bwana asifiwe ni kanisa. Amen. Bwana wabariki sana. Nashukuru Bwana kuona tumeingia nyumbani mwake. Tumenjaa. Bwana wabariki kwa sababu ya kuamua uamuzi wa busara kuwa nyumbani mwake. Kabla sijaleta neno, ningependa kuwajulisha ya kwamba hatuko na askofu leo kwa ibada. Amekuwa hajihisi vizuri kwa wiki hiyo imepita, na ndio sababu hatuko naye siku ya leo. Na pia senior elder tulikuwa naye first service, na pia hata naye amekuwa ameugua wiki hiyo pia, na tukatambua ya kwamba hiyo ni mishale ya mwovu shetani kujaribu kutarget our leaders, kwa sababu ile kazi jema na nzuri wanafanyia Mungu mahali hapa. Bwana asifiweni. Na kabla hatujaingia kwa mahubiri, nitakaribisha elder wa Mwangi akuje ili tuwakabidhi mbele za Bwana kwa maombi, alafu tutaweza kuendelea. Atatuletea salamu za familia ya bishop, na Bwana atubariki. Karibu, karibu elder. Namsalimu asubuhi njema katika jina la Yesu. Kwangu nimeokoka, namfurahia kwa matendo yake mema juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, na kila kitu ambayo nafanya najua ni kwa sababu ya Mungu. Asubuhi kabla sijawa toka nyumbani, Pastor Margaret amepiga simu kaniambia nimsalimie na tuombee bishop kwa vile asikii vizuri. Najua hii mili hatujatoka katika ulimwengu. Lazima tushikwe na maradhi ya dunia hii. Kwa hivyo msiwe na hofu, kwa sababu bishop nimeambiwa anaendelea vizuri. Lengo letu ama wajibu wetu ni kumweka kwa maombi, kama vile yeye hutuweka kwa maombi. Kwa sababu akisikia mmoja wetu asikii vizuri ama iko na shida gani, yeye hukimbia, na hata kabla hajakufikia huwa ameomba. Na sisi siku ya leo tutamuombea ili mahali yuko Mungu amguse, na ili aweze kurudi katika huduma ya Mungu. Yeye aliitwa kufanya kazi ya Mungu, lakini shetani naye afurahi. Lakini hayo yote Mungu wetu ameshinda katika damu ya Yesu Kristo. Mapigo ya Yesu Kristo msalabani yote ilituponya. Kwa hivyo hiyo ni kitu kidogo, na atasikia vizuri na atajiunga nazi hivi karibuni. Kwa hivyo ningeomba tusimame tuweze kuomba, na hata tukumbuke senior hata naye asikii vizuri. Nikirudi nyuma kidogo, Tuesday tulikuwa tore kwa moja wa kubwa moja katika county, na nikapigia sini kwa sababu bishop alisema tutaenda pamoja sini. Sini akaniambia yeye asikii vizuri. Tukaenda na bishop, hata naye alikuwa asikii vizuri, lakini tulishida yale ambayo ilikuwa inatupeleka huko tulishianiwa. Kwa hivyo Mungu wetu anatujali, na hii kazi yake itaendelea kufanyika. Kwa hivyo ningeomba tuombe ili Mungu amguse bishop na senior,
Na kila mmoja wetu ambaye asikii vizuri, Mungu atutendee mapenzi yake. Hebu tuombe. Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, tusimama mbele ya kiti chako wewe Mungu wetu. Baba ni asante kwa sababu umetuleta katika nyumba hii kwa kusudi moja, kukuabudu na kukuambia mahitaji yetu Bwana. Wewe Mungu unasikia maombi yetu. Hakuna jambo, hakuna wakati mmoja tuliketi ambapo tulisimama mbele yako kukuomba na ukakosa kuturudishia Bwana. Tumeona mambo makuu Baba ambayo umetufanyia. Tukiketi Baba tukioba, wewe Mungu unatuletea majibu yetu. Na hata saa hii tunajua mahali Bishop yuko. Wewe unamgusa na mkono wako wa kuume wa kukulia Baba. Na utamponya saa hii katika jina la Yesu. Ewe Bishop akapokee ushindi wa wokovu, kashindi wa baraka na ushindi wa ugonjwa akashinde na akawa mzima katika jina la Yesu. Mungu wetu tunajua wewe una nguvu zote. Unamujali. Ulimuita katika kazi yako. Na siku hii ya leo hajasimama mbele ya kazi yako Bwana. Tunamhitaji akuje simame na watu wako ili aturishe neno lako. Ambao wako chini wakaanza kusimama, baba wamekosa nguvu wakapata nguvu. Ni kwa sababu ya Bishop umeutia nguvu. Na sasa bado tuna imani kwamba atakuja na atajuka pamoja na nasi. Hatuwezi hata kusahau mmoja wetu ambaye ni Sina Eroda. Ni mfanyikazi wako Bwana. Harudi nyuma wakati kazi yako inaitanwa. Na saa hii Bwana hata kama alikuwa asikii vizuri, alijikokota mpaka akaingia nyumbani mwako. Tuombe kumbariki wakati huu baba. Mahali ambao ameshindwa, Mungu ukaponye viungo vyake Bwana. Kumtie nguvu kaze kusimama na hii kazi ambayo anaipenda Mungu. Baba tuwakabidhi mkono mwako, baba ukawaponye na ukatie nguvu. Kumbuka familia zao Bwana. Najua wana hofu, hawana furaha, lakini naomba furaha ikawajae wakati wa ugonjwa. Kwa sababu wewe Mungu hakuna kitu unashindwa. Waponye baba na hata wengine ambao wako pamoja na nasi ambao hasikii vizuri. Baba tuwakabidhi mkono mwako. Tutendee baba kulingana na mapenzi yako hii Mungu wetu. Tunajua baba wewe usikia na hata utupatia nguvu zako kila wakati. Tukumbuka wakati Bwana. Tunapoendelea ibada hii, baba tuwaomba uwepo wako na nguvu zako ikatushikilie Bwana. Tunaomba hayo yote tukiamini baba umetenda katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. And amen. Thank you, Elder. God bless you so much. Asante sana. Tupigie Elder makofi anaporudi kuketi. Bwana akubariki sana. Kama vile tumeambiwa, askofu anaendelea vizuri na Bwana yupo pamoja naye. Pamoja wakiwa na senior na Mungu anawajali na anawazia mawazo mema. Tuendeleeni tukasikie neno la Bwana ambalo Bwana ametupatia siku ya leo katika kitabu cha Mwanzo 12 kutoka mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 13, alafu tutaendelea kwa kwingine tukisoma kidogo kidogo pole pole pamoja. Tunaweza kusimama sote tukasome na Bwana atatubariki. Tusimameni tusome kwa pamoja. Tutasoma hapa kwa ukuta, ndio hiyo Genesis 12 and verse 1-13. Tusomeni kwa pamoja. 1, 2, 3. The Lord has said to Abraham, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. I will make you into a great nation. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people of earth will be blessed through you. So Abraham left as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. He took his wife Sarai, his nephew Lot, and they set out for the Haran of Haran, and they arrived there. Abraham traveled through the land as far that time the Canaanites were in the land. The Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land. So he built an altar there to the Lord. He had appeared to him. From there he went on for
Amen. Then Abraham set out and continued toward Negev. Now there was a famine in the land, and Abraham went. The famine was severe. As he was about to enter Egypt, he said to his wife Sarai, "I know what a beautiful woman you are. When the Egyptians see you, they will say, 'This is his wife.' Then they will kill me, but will let you live. Say you are my sister, so that I will be spared of you." Amen. Bwana bariki sana. Tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, tukushukuru kwa sababu ya uwepo wako kati yetu. Tukushukuru kwa ubali ambao umetuleta. Tunapoendelea kusikia neno lako Bwana, tufungue mioyo yetu kalipokee, likaweze kuwa na manufaa katika maisha yetu na kutubadilisha na kutuunda na kutuelekeza. Katika jina Yesu Kristo, tuomba na kushukuru. Amen. Amen. You may have your seat. Hili somo kichwa yake iko hapo, moving to greatness. Hiyo mstari ya kwanza tumesoma inatuambia ya kwamba the Lord had said to Abraham, "Leave your country, your people and your father's household and go to the land I will show you." Bwana asifiwe. Kwanza swali la kwanza hapo tunapaswa kujiuliza ni ya kwamba huyu ambaye anaambiwa ahame alikuwa nani? Who was Abraham? Abraham was just an ordinary person like any other man. Alikuwa mtu wa kawaida kama sisi na kama mtu mwingine yote yule. Lakini akapata kibali machoni pa Bwana, akamuita. Akamwambia, "Ningependa kujitukuza nawe, na kwa hivyo nitakutoa mahali ambapo umekuwa ukiishi, mahali ambapo huwezi kuwa na ukuu, mahali ambapo hauwezi kuweka utofauti mkubwa. And I'll make you a great nation." Bwana asifiwe. Nitakuinua, nitakutukuza na nitakubariki. Na wakati Abraham aliitwa, alikubali na akaondoka. Kama vile sisi tulipoitwa na Bwana, alipotuita akatwambia, "Njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo na nitawapumzisha." Bwana asifiwe. Tuliitikia na sababu tuko nyumbani mwa Bwana siku ya leo, kwa sababu tulisikia mwito siku ya kwanza na tukakubali kuhama katika ile nchi tulikuwa ndani yake na tukaingia katika huu ufalme mpya. Bwana asifiwe. Ni mwito, tuliitwa kama vile Abraham aliitwa. Lakini kuna condition kwanza hapa alipewa. There are three conditions. Aliambiwa, "Leave your country." Iyo, "Leave your country, your people and your father's household." Bwana asifiwe. Kuna mambo alikuwa aache ili wakaweze kuadamana na Mungu katika ile safari alikuwa anampeleka. Na wakati hata sisi tulipoitwa, alituambia, "Njooni kwangu mlio na mizigo na nitawapumzisha," kwa sababu kuna hiyo mizigo hatuwezi kuendelea tukiwa nayo. Bwana asifiwe. Akatuita ili tupeleke mizigo yake yetu kwake, tuiache mahali pale, tukachukue nila yake ambayo ni laini. Nila yake inatupeleka mbele, ndio inatupatia ufanisi, inatuweka utofauti kati yetu na wasio na nila yake, waliobeba mizigo yao. Bwana asifiwe. Na sasa wakati tulipoitwa, tuliondoka kama vile Abraham aliondoka. Nashukuru Bwana ndio sababu tuko hapa siku ya leo na tuko wengi namna hii, na hata wengine walikuwa mahali hapa asubuhi na tukaendelea kusikia neno la Bwana. Bwana atubariki sana. Alipoondoka, alipokuwa akiambiwa aache hawa watu watatu, hizi vitu tatu. Aliambiwa aache nyumba yao, aache mashaba yao. Wakati walikuwa wamesafiri kutoka Ul, wakafika mahali walikuwa. Walikuwa Haran. Ndio. Alikuwa ametoka Ul wa Kaldayo. Yangu ya Kiswahili inasema alikuwa ametoka Ul wa Kaldayo. Akafika pale Haran. Walikuwa wamekuja wakiwa watu wanne. Alikuwa Abraham, mke wake, his nephew Lot and his father. Sasa walikuwa watu wanne. Walipofika mahali pale, baba yake akafa. Na alipokufa walibaki watu wangapi? Watatu. Kitu ya kwanza naambiwa aache ni mahali walikuwa naishi. Walikuwa na mahali walikuwa naishi, walikuwa na shamba mahali pale. Walikuwa na possession hapo. Wakaambiwa aache hiyo mali. Akaambiwa atoke katika jamii yao. Aache his relatives. Wale watu wamezaliwa pamoja nao, wale watu wa nyumba yao, na aache his household, your people and your father's household. Bwana asifiwe. Hata jamaa zake, marafiki zake ambao alikuwa ametengeneza kwa wakati huo, kama vile tumetengeneza urafiki katika hii jamii yetu ya Eastgate. Tumekuwa marafiki kila mmoja na mwingine, na kila mtu akiwa anahitaji, wengine wanajitokeza, tunakuja pamoja, tunafanya hiyo kazi kuwa rahisi. Bwana asifiwe. Ndio Abraham alikuwa anaambiwa acha hata hao. Bwana asifiwe. Waache nikupeleke mahali ambapo ni bora. Nitakapokupeleka ni mahali utakuwa mkuu, mahali utabarikiwa na utaweza kuenea na utakuwa mtu tofauti. Paka siku ya leo ikaandikwa hapa, kwa sababu alipoondoka alienda na Mungu, na Mungu akamtukuza akawa mtu mkubwa.
Bwana asifiwe. Ndivyo tulivyoitwa. Tukaambiwa tuache mambo kadhaa na ili tukaweze kuadamana na Mungu. Hapa Abraham alipotoka, aliposikia mwito, aliacha shamba. Na akaacha marafiki. Na unajua vile inakuwa painful kuacha marafiki. Eh? Mimi wakati nilikuwa natoka kutu nikija hapa, siku najua nitakuta marafiki wazuri kama nyinyi. Lakini nilikuwa nasikia nimeshikana na kanisa letu la Kutus. Kwa sababu nilikuwa nao miaka mingi. Nilikuwa na shida nitawaacha namna gani? Nilikuwa natembea hapa alafu natoka narudi. Ninatembea siku moja saa 3 nilikuwa huko. Kwa sababu tulikuwa na umoja. Kuna mambo tulikuwa tumeingiana, tulikuwa tunashirikiana, tulikuwa na rafiki wa karibu. Kama vile tumekuwa marafiki pamoja na nyinyi sasa. Na wakati nilipotoka ni kwa sababu nilijua hapa kuna mambo mazuri, kuna mambo bora kuliko mahali nilikuwa. Vivyo hivyo ndivyo Abraham alipoitwa. Aliambiwa mahali pazuri. Tumeitiwa mahali pazuri wakati tuitwa katika huu falme. Mungu ametutia mambo makubwa. Ametuita ili tukaweze kuwa watu tofauti na vile tulikuwa hapa lebereni. Kwa hivyo tulipoingia katika huu falme, tuliitiwa mambo kadhaa. Wengine tumeitiwa huduma kubwa sana. Tuko na huduma kubwa ndani yetu. Eh? Na tulitoka kule tukaingia nayo mahali hapa. Lakini kuna kitu ilifanyika ambayo ilileta shida mahali pale. Kwa sababu unaposoma verse 4 Verse 4 inasema, so Abraham left as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. Mm-hmm. Verse 5, he took his wife Sarai, his nephew Lot, and all the possessions they had accumulated and the people they had acquired in Haran. Bwana asifiwe. Aliacha mashamba, akaacha marafiki, lakini hakuacha watu wa nyumba yake. Bwana asifiwe. Alibeba Lot pamoja na yeye. Lot wakati alikuwa ambiwa aache watu wa nyumba yake, alikuwa aache Lot peke yake. Si mtu mwingine, sababu baba yake alikuwa amekufa na alikuwa amehama nyumbani kwao. Yule mtu alikuwa aache mahali pale ni Lot peke yake. Na sasa akafika mahali hapo, rudi chapter 11, usome mambo ya Lot. Alikuwa nani? He was a nephew to Abraham na pia alikuwa mjane. Alikuwa yatima. Alikuwa yatima. Hakuwa na baba, hakuwa na mama. Naye Abraham na Sarai hawakuwa na mtoto. Kwa hivyo ilikuwa imeigiana vizuri ya kwamba Lot ni mtoto wao. Na wakaweza kuendelea na maisha, wako na mtoto wao anaitwa Lot. Na wakati waliambiwa waondoke, hawakufikiria Lot ndiye wanaambiwa wakati aliambiwa waache watu wao. Ni nani wanaacha akiwa watu wao? Kwa hivyo walitoka na watu wao, lakini waliacha mambo hayo mengine. Na wakaanza safari. Nilipokuwa nikiwaza nilikuwa najiuliza, wakati alitoka kama alikuwa anaishi kama hapa tunaishi, alielekea pande gani? Alipofika hapa kwa Rami, sababu labda hakutokezea hii, alitokezea hii, ndio inafika kwa Rami haraka. Alienda hii ama alienda hii? Unajua kuna hii ya kurudi tena na kwenda Karatina. Hii inaendaga Nairobi. Baka Mombasa unapita hii. Hii nayo unaweza kwenda baka Kisumu na Nakuru pande hiyo. Eh? Sasa alipofika hapo, alikuwa anahitaji awe na Mungu zaidi ili aende anende kwa njia ambayo anapaswa kuenda kwayo. Afuatilie ile njia Mungu amemuelekeza, sababu amemwambia nitakupeleka mahali, mimi nitakupeleka. Kwa sababu hakuambiwa unaenda Karatina. Hakuambiwa ni Nyahururu tunaenda. Ni mahali nitakupeleka. Kwa hivyo ilibidi aadamane na Mungu kutoka wakati huo paka wakati atafika mahali kwa anapelekwa. Sasa akachukua Lot. Alipochukua Lot alifanya makosa. Hii makosa ikafanya Mungu akanyamaze katika maisha yake. Mahali Mungu alinena katika verse 7 alimwambia, hii nchi nitapatia your offspring, tapatia watoto wako. Lakini wewe sijakwambia kama umefika. Wewe uko na safari ya kuenenda. Watoto wako watarudi mahali yapi? Hapo. Lakini yeye aendelee. Na akaendelea na safari yake. Verse 7 hiyo aliongeleshwa. Alafu kutoka hapo Mungu akanyamaza na Abraham akakaa nyikani na akazunguka na akazurura na akaishi miaka mingi akitafuta ni wapi anaenda kwa sababu hakuambiwa ni njia gani. Kwa hivyo alikuwa anazunguka akigojea Mungu amuelekeze ni njia hii. Lakini kwa sababu ya kitu ya huyu mtu alikuwa amebeba ilifanya maisha ikawe ngumu na Mungu akanyamaze na kwa hivyo akakaa maisha ambayo haijulikani. Aliishi maisha ambayo haina mwelekeo. Life without purpose. Sasa sababu ni kuzunguka akitafuta. Na wengine wetu tulipoitwa katika ufalme wa Mungu labda tulibeba Lot tulipoingia mahali hapa. Tulipotoka kwetu labda kuna Lot tulibeba ambaye ni sehemu yetu sana kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza kuelewa ni nini kinaendelea. Kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza kuelewa kama kuna utofauti kati yako na yale mambo unafanya. Bwana asifiwe. Wengine wamezaliwa katika jamii ambayo zilikuwa labda na shida kubwa. Kwa hivyo wakati alipata kazi kidogo na akashika mwelekeo, ameishi kutunza mali. Ameishi kutunza hiyo mali na kuichunga asirudi mahali alitoka. Ni kwa sababu akona history. Mahali alizaliwa na mahali alilelewa kulikuwa na shida kubwa. Wengine wetu tumetoka mahali kulikuwa na shida kubwa sana.
Kwa hivyo wakati ulishika karai ya kazi, hungependa kurudi mahali ulikuwa kwa sababu uko na history. Unaelewa kulikuwa namna gani. Wengine wamekaa na uoga. Kwa hivyo ile kazi mtu alishika ya kwanza, Mungu alikuwa amekusudia kutoa katika ile jamii kama vile alitoa Yusufu. Akamfanya prime minister. Alikusudia kumtoa mahali pale, akupatia kajia. Lakini mahali ulifika mahali pa kwanza, ulikuwa mahali pale kwa sababu ya uoga. Wengine ulibeba uoga. Wanaogopa. Wanaogopa. Hawataki kufanya mabadiliko katika maisha. Wengine tumegia katika huduma. Lakini uoga hauwezi kukuruhusu kufanya ile kazi Mungu alikuitia. Uliitwa ukiingia tu ndani ya kanisa ukakaa chini na mahali hapa ni pazuri pa kuishi. Bwana asifiwe. Na hawa marafiki ni wazuri. Imetosha. Imetosheka kwa sababu ulibeba uoga. Unakaa huku unashindwa hawa watu wanakuja kuleta miujiza wanasema vile wametendewa. Kwani wanafanyaga nini? Unashindwa kwani hawa watu wanaendelea? Huyu ameokoka juzi sasa ndiye anahudumu area hii. Mwingine ameenda ushering, mwingine ameenda hospitality, mwingine ameenda kwa uongozi. Unashindwa kwani wanafanyaga namna gani? Lakini wakati ulipewa nafasi ya kwanza uliogopa. Bwana asifiwe. Labda umeitwa ukiwa mtu wa kuibisha kama Ansara. Mungu amekupatia hiyo talent. You are talented on that. Lakini sasa ulipoingia unapoambiwa uongoze unasema ninaogopa. Unashtuka unashindwa unaanzia gani na mazia na gari. Kwa hiyo unatulia kwanza. Mpaka urudi hapo uachane na uoga ndio sababu ndio utapenya. Mpaka urudi mahali ile kitu ulibeba uachane na hiyo ndio utaweza kupenya. Wengine wameajiriwa katika biashara. Mungu alikusudia wewe utakuwa mwanabiashara mkubwa. Huku hawakuishi umeajiriwa miaka yako yote. Huku hawakupewa promotion. Kwa hivyo umekaa mahali kiwango moja. Uliajiriwa umekaa hapo. Hakuna promotion, hakuna kuongezewa mshahara. Unakaa tu hapo tu. Ni kwa sababu wewe huku wa mtu wa kuajiriwa. Ulikuwa upelekwa mahali pale ukapata exposure, ukapata idea. Mungu akakutoa pale akupatie biashara kubwa na ukaweza kuendelea na kufanikiwa na kuajiri watu wengine wengi. Eh? Lakini wewe unapigania kiti ya kubwa kwa supervisor. Hmm? Unakuwa pale tu unaangalia supervisor. Haipatikani, uko nyikani. Bwana asifiwe. Labda ni kwa sababu ya uoga ulibeba ndio inakufanya uwe namna hiyo. Ukijaribu kutoka biashara hiyo kazi ya kuajiriwa unajiuza mwisho wa mwezi nitalipa nyumba na nini? Ni hii kazi nikiacha mwisho wa mwezi na niko na bili za kulipa nitalipa na nini? Kumbe Mungu amekuahidia kazi na uko na ujuzi sasa na amekuweka mahali unaweza kupenyea. Lakini kwa sababu ya uoga wengine wamekaa mahali pale. Wamefinyiliwa. Wengine walikuja na mambo inaitwa pride. Kiburi. Eh? Kiburi mtu aliamuka aliokoka lakini alipoingia katika ufalme anakuaga mtu akona kiburi. Hata kazi ile inapatikana katika nyumba ya Bwana hawezi kufanya kwa sababu ya kiburi yake. Hata ukipewa biashara kiburi inafukuza customer. Kwa sababu huwezi kunyenyekea kwa customer, huwezi kutiti customer wako vizuri kwa sababu uko na kiburi. You want to remain to maintain your title that you are the general manager. Na unajua ukienda kabisa kuanzisha biashara yako yani gringosa hakuna general manager. Eh? Sasa kwa sababu ya status you are the manager. Unakaa hapo unakuwa na shida yako inakunyanyasa inakufinyilia kwa sababu kuna kitu likataa kuacha nyuma. Watu wengi wamebeba mambo kama hayo. Pride imenyanyasa watu wengine. Na hawa watu tuko nao ndani ya ufalme. Kwa sababu hii mambo inaonekanaga kweli unasikia eti jamii yao inakuwa namna hiyo. Hata babu yake alikuwa namna hiyo. Hata nani alikuwa namna hiyo? Nani alikuwa chief? Kwa hivyo hata yeye akija mahali anataka kuwa manager, anataka kuwa mkubwa. Badala ya tafute jia Bwana. Bwana alituaita akatubia kujeni, niwapeleke mahali pa ukuu. Bwana asifiwe. Nifanye watu wakubwa. Sio uwe kama baba yako. Kama Abraham alikuwa kama baba yake, hagejulikana kwa sababu baba yake hakujulikana, alikuwa aliabudu miungu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alitii na akafuata, Mungu alimbadilishia maisha. Wakati huu Abraham akazunguka ni kwa sababu ya kubeba roho. Mambo mengine watu wamebebana nayo ambayo imekuwa ikinyanyasa watu katika huu falme ni uongo. Rais. Eh? Mkristo ndani dhina yake henania. Watu ni kidogo tu. Inaisemekanaga ni ya kusaidia biashara. Kidogo tu. Kuja kwetu tukwambie hatudanganyi na biashara inafanya. Bwana asifiwe. Si lazima udanganye ili biashara iendelee. Unaweza kuongea ukweli na ukweli kabisa na uendeleshe biashara. Wengine hata wanadanganya uongo ambao hata haimsaidii. Eh? Anakwambia nilikuwa nimeota na wewe na ni kwa sababu amekutana na wewe. Nilikuwa nimeota na wewe. Na niliona tukikula lunch. Sasa wewe unataka kwenda kula lunch. Eh? Anakuambia tu babo kidogo sababu uongo iko ndani ya damu yake. Bwana asifiwe. Alibebana naye wakati alitoka kule tulitoka akaja nayo mahali hapa. Imemfanya kuwa jangwani kwa sababu Mungu hawezi kumwaminia kumpeleka kiwango kingine mpaka aachane na hii.
Abraham alipotoka mahali pale, alizunguka na akazunguka na akatembea, akafikiria, akawaza, kwingine akaamua uamuzi mbaya kwa sababu ya yale mambo alikuwa ameadamana nayo. Na yule mtu alikuwa ameadamana na yeye. Kuna mambo nyingine, unbelieving spirit. Roho ya kutoamini. Mungu ananena. Unasikia kweli Mungu amenena. Lakini sijui kama kuna mtu alikuwa amepeana ripoti yangu ama kulikuwa namna gani. Sijui kama huyo mnenaji alikuwa amepewa ripoti yangu ama kuna mtu amejua mambo yangu. Lakini Mungu alikuwa ananena. You have an unbelieving spirit. Huamini Mungu anaponena haraka. Unakaa mahali pale. Unaambiwa ni wakati wa kufanya hiki. Lakini unachelewa. Unachelewa mambo wakati unapita. Unajikuta unakaa mahali pamoja, umechelewa, umefinyirika. Kwa sababu ya kuwa na unbelieving spirit. Mungu anakuambia fanya hii kazi. Nami nitakupatia this in return. Lakini kuinuka ukafanya ile kazi, unagojea kwanza uone kama inafanyikaga ama haifanyikagi. Abraham alipoitwa baada ya hii, akaambiwa nitolee mwanao. Aliamini, Bwana asifiwe. Na alipoamini, aliovercome fear. Kwa sababu kama angeogopa, angeenda kuconsult mke wake. He made the right decision. Alichukua kijana, akasema mimi ndiye nimesikia. Na kulingana na vile nimeambiwa na Mungu, hapa inahitaji ujasiri. Nitachukua kijana na niende nitoe sadaka nikuje niambie mke wangu mtoto nilitoa. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine inahitajika, tunakuwa courageous. Tunachukua hatua ya haraka. Tunaamini neno la Bwana. Ni Mungu amesema. Na Abraham hakuwa anatisha, alikuwa ameenda kuchinja kijana. Na alikuwa ameamua kwa sababu akona roho ya kuamini. Naye Mungu akamuinua akamwambia nimeona hakuna kitu kinaweza kunizuilia. Akamuinua na akambariki zaidi. Bwana asifiwe. Wengine wameingia katika huu ufalme na roho ya kutosamehea. Roho ya kutosameheana. Wizi hatukuja nayo. Hiyo ni mashamba. Bwana asifiwe. Kupigana. Usikie MF amepiga mke wake gumi. Hiyo aliacha. Kwa sababu hiyo ni mashamba na marafiki. Yale mambo makubwa makubwa. Lakini kitu kidogo kidogo. Tukabebana nayo. Mtu anakosa kusamehea mwingine. Tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Na tukikutana pale hatuwezi kusalimiana vizuri. Hatuko na roho moja. Hiyo ni mambo tulibeba kutoka mahali tulitoka. Bwana asifiwe. Na hiyo inakunyanyasa. Itakufanya uzunguke kwa nyika. Utazunguka ukigojea sauti ya Mungu. Unashindwa kwa nini Mungu hanielekezi? Mungu ananena, lakini hananei hali ile unahitaji kwa sababu kuna vile alikwambia kuhusu hiyo hali na hujatekeleza na hujafanya. Na kwa hivyo mpaka urudi pale. Ufanye vile alikuahidi ufanye, vile alikuamuru ufanye ili akupeleke hatua hiyo nyingine. Bwana asifiwe. Tusameheane. Grudge. Mtu anakuwa na grudge. There was a time nilikuwa na asas. That was back 2012, 2013. 2013 nilikuwa nimefinyika sana. Nilikuwa nakunywa dawa nyingi. Nilikuwa nakunywa dawa na changanya michanganyiko mingi sababu nilikuwa na asas. Na nilipoenda conference, National Men's Conference, kama hii inakuja next month hapa. Tulienda Naivasha. Kuna mhubiri alituhubiria vizuri. Alikuwa bishop, alikuwa naenda kulitaya. Akatuhubiria vizuri kuhusu Jabezu, vile aliomba. Akaomba. Akatuelekeza, uniondoe baka uchungu. Bwana asifiwe. Alipo tuelekeza hivyo nikajiuliza, kube, naweza kuwa niko na ukauchungu kana kuwa gadani ya roho, kana nizuiria. Na Mungu akaninenea kwa sauti nyororo. Nikajua, kuna mahali na kuwaga na uchungu. Na hata tukikutana na huyo mtu, sina shida, ni watu, ni jamii kubwa nilikuwa na uchungu. Kwa sababu ambayo ilikuwa imefanyika wakati nilikuwa mdogo, wakati nilikuwa nakuwa na hivyo hivyo. Na lipo eda bele za Bwana nimwambia Mungu nimetubu. Nisaidie. Hiyo uchungu itoke yote kwa sababu hakuna mtu ninaabiaga, hakuna hata siogeagi. Nika uchungu inakuwaga ndani sana kama vile Lot alikuwa ndani sana ya Abraham. Bwana asifiwe. Na hiyo uchungu wakati niliomba Mungu nikamwambia Mungu, baada ya kunodea huu uchungu niponye sasa. Nilipona hapo hapo. Mimi sikunywa dawa tena. Nilipona nikiwa na Ivasha, na zile dawa nilikuwa nazo nikatupa mpaka wa leo hasa asilisha. Kwa sababu niliomba ipasavyo. Nilikuwa nipelekwa mahali pa ukuu. Lakini hiyo kakitu kidogo hata sikujua na ilikuwa najua inanyanyasa. Lakini kwa wakati huo Mungu akaenda akaongea. Nikajiuliza kunawezekana? Sababu aliongea sana mambo ya uchungu. Mambo ya uchungu. Mungu tuondolee uchungu. Nikajiuliza kumbe ndakuaga na uchungu. Na ninaona ndakuaga na uchungu na watu fulani. Na nikaomba Mungu na akanisaidia. Na nikawa huru. Sasa niko huru. Ninaendelea. Nilikuwa hata nimekonda. Kwa sababu unajua mtu akiwa na hasa inamsumbua. Nilikuwa nimeishiwa sana. Nilikuwa na pesa mingi wakati huo nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na pesa mzuri.
Lakini kwa sababu ya hiyo inakufanya hufanikiwi, hufiki mahali Mungu alikuwa anataka kupeleka. Hata pesa yako haikusaidii, unanua dawa aina tatu, aina nne, unakuwa kaa ukikunywa. Wakati wengine wanacheka wanafurahia, unasikia kabaridi nimeaguka hapa. Kabaridi. Eh? Unashindwa kuelewa namna gani? Unakatwa. Ni kwa sababu ya kubeba mambo. Wapendwa, ni vizuri tujue ni nini tulikuja nayo. Kama kuna kitu ulikuja nayo katika ufalme ambayo ilikuwa ya kubaki, ambayo imeshikamana nawe, inaonekana ni kama hakuna mtu anaweza kuelewa kama kuna kitu umebeba. Abraham alipokuwa anaishi kwenye alikuwa anatembelea, watu wote walidhani huyo ni kijana yake na yeye ni baba ya Lot. Bwana asifiwe. Na maisha ilikuwa mzuri na alikuwa anajua kweli huyu ni Mungu alinipatia. Ndio sababu huyo wazazi walikuwa nikaachiwa tuendelee na maisha. Na mimi kwa sababu sikuwa na mtoto na akamuon. Wengine wameoni hii mashida kama ni sehemu zao. Ati mimi nakuwa na hasira naweza kuoga mtu. Mimi nikikasirika kaa bali. Na umeokoka. Umebeba hasira na uliokoka. Hapana, hiyo si ya huku. Rudisha kwenye ulitoka nayo. Hiyo ndio itafanya usifanikiwe katika maisha. Nimefanya Mungu labda anyamaze, haongei katika, haongelei mambo ya hali yako ambayo unapitia. Kwa sababu kuna kitu ulibeba. Bwana asifiwe. Hii inapaswa kuachwa, irudi mahali iliko imetoka. Verses 10 to 13. Verse 10. Inasema, Abraham, baada ya hiyo, there was famine in the land. And Abraham went down to Egypt to live there for a while because the famine was severe. Today, as he was about to enter Egypt, he said to his wife, Sarai, I know what a beautiful man you are. When the Egyptians see you, they will say this is his wife. Then they will kill me, but will let you live. Bwana asifiwe. That in Nasema, say you are my sister, so that I will be treated well for your sake, and my life will be spared because of you. Bwana asifiwe. Mtu kuishi maisha ambayo Mungu haneni. Hii mashida ilifanya Mungu anyamazie Abraham. Akafika mahali baka akaona wacha nipeleke niteremuke tu nitawapatia mke wangu nipate chakula. What a shame. Mtu ambaye alisema anasema mimi nikitoka kwangu nilikuwa na mahali pa kuishi, nilikuwa na mahali pa kulima, nilikuwa na mahali pa kukula, hata nilikuwa na marafiki wangeweza kunikopesha kitu la nikule. Na nilitoka. Anasema nini anafanya? Anasema nini kimefanyikia? Ni kwa sababu alinyamaziwa na Mungu. Amekuwa mtu confused. Amekuwa mtu ambaye anaishi maisha hajui inaenda wapi, imetoka wapi. Amechanganyikiwa na maisha, imekuwa gumu. Anaenda pia na mke wake apate chakula. Bwana asifiwe. Wengine wetu labda tumefika mahali kama pale. Tuna sacrifice mambo makubwa. We are exposing the secrets of our families ili tupate kitu ya kutuendesha siku mbili. Bwana asifiwe. Unaenda unaongea mambo mengi, unaongea, unajitetea. Unajua kuna wakati nishawajitetea. Ni kwa sababu hii shida niko nayo, nisipokuelezea vizuri uni understand, unaweza shindwa kunisaidia. Inakuwaga baya. Jua ni nini ulibebana nayo. Bwana asifiwe. Ukadhiwa kera daktari, ona mami, ona guka, hata fulani nilikuwa namna hivi. Ili ajaribu agao kujua shida yako iko wapi. Kwa sababu hukuli na unafanya biashara uko na pesa. Lakini ni kwa sababu kuna jambo ulibebana nalo. Umekuwa labda ukinyanyasa watu wale umeajiri. Umekuwa ukinyanyasa wale watu wamekuzunguka. Umekuwa ukinyanyasa watu wale kwa sababu ya selfishness. Watu waliingia katika ufalme wa selfishness. Wakajipenda sana kiasi ya kwamba anatumia wale watu wengine vibaya ili akaweza kujifaidi mwenyewe. Lakini sio hivyo Mungu alikuitia. Alikuitia mambo makubwa. Alikuitia biashara ambayo itakuwa na itapanuka itaenea. Lakini ukianza kunyanyasa watu wawili, Mungu atakuongezea mtu wa tatu unyanyase? Hataweza kukuongezea. Ondoa hiyo kujipenda ili tukaweza kuona mapenzi ya Mungu yalivyo na tukaweze kulitukuza jina la Bwana. Baada ya hapo, chapter 13 verse 3. Chapter 13 verse 3. Inatuonyesha usubufu wa Abraham. Penye alisubuka alipokuwa akitembea. From the Negev, he went from place to place until he came to Bethel, to the place between Bethel and Ai, where his tent had been earlier. Bwana asifiwe. Anazunguka. Alitokezea kwa barabara. Alishindwa nikagemi nikengongo ama nikulingo. Mungu uliniambia tunaenda pande gani? Anazunguka, anajikuta mahali ilikuwa wakati huo mwingine ndipo amerudi tena. He moved from place to place. Alisafiri akasafiri. Kwa sababu mwenye alimwambia atoke kwao alinyamaza. Lakini kuna jambo alikuwa ameambiwa na hakutilia maanani. Kuna jambo alikuwa ameagizwa afanye hakutilia maanani. Wengine wetu labda ndivyo tuko.
Mabo Mungu amenyamaza. Unashidwa hii doa? Ni mimi nijileta ama nikupewa lipewa na Mungu? Lakini kwa sababu uliambiwa ukiingia kuna mtaratara mzuri wa ukiingia katika doa ti nyenyekea kwa mume wako. Lakini ulikuja na kiburi. Familia ito. Toe, tutile idheru. Jamii yenu. Mama alishidwa kunyenyekea. Sasa amekuwa nyikani, amekuwa jangwani. Kwa sababu jamii ilikosa kuwaka, ilikosa kufanya kazi. Kwa sababu kuna mambo alibeba ya kwao. Alisikia ati wa mwanaume, ati arume maikidao ikaruwao. Medawe kuwao. Hiyo ulibeba. Si warume, huyu ni wako. Huyu ni wako. Bwana asifiwe. Jua vile nataka mkae naye namna hiyo. Ili maisha ikawe bora, ikawe mzuri. Na ukaweza kufurahia, upelekwa mahali pa ukuu. Mahali ya, emefa lituwabia. Unapelekwa out. Unaambiwa leo hautakula lunch nyumbani. Unapelekwa nje. Anasikia ni vizuri. You are worth. Spend pesa yako na wewe. Kwa sababu, wewe si msubufu. Lakini usipoti unamabia. Liga. Uone. Uza uone. Unaona hii tarata shida. Mzee, ameenda nyumbani, amekaa na ile alisikia. Eti lazima mke asikae sana bila kuchapa agarau kofi moja. Hata kama hajakosea utafuta makosa, uchape akumbuke wewe ndiye bwana. Wewe ndiye unaongea. Uliingia na hii ulisikia. Hiyo ni ya huko. Na hii haikuwa ya kuja katika huu falme. Ni wewe ulikuja nayo. Ndio tulikuwa tumeambiwa tuache. Kama ulibeba hiyo, Ati lazima kwanza baka aseme sorry. Na haugei shida ni gani? Umekatana kila kitu, kila kitu. Hakuna kitu naachia katika jamii, hata ukiomba mawaidha huogei, hata ukiibiwa school fees huogei, na kuna kila kitu. Umenyamaza baka ati baka ajue shida yake ni gani. Ati itako bara ya heho. Unapiga mke wako bara ya heho. Ati kwa sababu ya mikono hupigani umeokoka. Unafikiri utakuwa na amani? Kutakuwa na shida. Na hakuna wakati utafika mahali Mungu alikusudia ya jamii yako ikafike. Kwa sababu kuna mambo libeba ya dictatorship kutoka ule ufalme tulitoka. Ufalme wa jamii zetu za kitambo ukaja nao katika huu ufalme. Bwana atusaidie. Kuna suluhisho. Kama mtu anapitia katika hali hiyo, there is a solution. Na Mungu akona mpango mwema. Chapter 13 verse 8. Verse 8 inatuambia, so Abraham said to Lot. Baada ya kuishi naye na kusafiri naye katika hiyo safari yote, na amekuwa ni kama ndiye kijana yake, akamwambia, let's not have any quarreling between you and me or between your husband and mine, for we are brothers. 8, 9. It is not the whole land before you. Let's part company. If you go to the left, I'll go to the right. If you go to the right, I'll go to the left. Bwana asifiwe. Akafanya uamuzi ambao ulikuwa mzito na ambao ulihitaji mtu amnafanya uamuzi wa busara. Eti nitakuacha. Can you try to imagine? Wakati Abraham alitoka na baba yake kwao nyumbani, wakaja baka mahali wakua naishi, Haran, alitoka, watu wote walijua, ile jamii hama. Unajua, siwajua, ela na bahari kwenu, kuna watu wajua, bahari hama. Ili ukuje, bahari ulieda. Wanajua gamuli yeda na kina nani. Eti huyo mzee alitoka hapa na kijana yule alikuwa yatima. Na alifika mahali kwa wilderness, akamutenga na akamutupiria bahari. Hiyo ni uamuzi ambao inahitaji mtu ambaye akona hekima. Na uamuzi mzuri, useme, we have to part with this. Wakati mtu ameikuwa katika biashara, na umekuwa kutumia kajia ambayo si harari. Umekujua kutumia kajia ya kutoa hongo, ili ukapate mambo yako ikaweze kuwa raini. Umejua kupitia kajia ya uongo, ili mambo ikaweze kuwa raini. Ifike wakati ndio tunaambiwa saa hii, uachane na hiyo, tegana na hiyo. Unashindwa, hiyo kampuni nimezoea kununua chai. Nimezoea kutumana kitu ili mambo yangu isukumwe haraka, na itoke on time. Na sasa unaambiwa usiwe unatuma, sababu hiyo haikuwa ya huu ufalme, ulikuwa uiacha mahali tulitoka. Biashara yako ikaweza kuendelea. Inakuwa kali. Unashindwa utafanya namna gani? Ni kampuni itabadilisha ama nitafanya namna gani? Umezoea biashara yako, kuna kakitu unafanyaga, kakitu fiche. Ni wewe tu unajua na mwenye huo unafanya na yeye ili biashara ikaweza kufaulu. Inafika wakati tunaambiwa you make a wise decision. Unasema it is time to part. Ili muachane. Na malipo achana, kuliendelea namna gani? Kuliendelea namna gani? Verse 14. Mungu alimwambia immediately. Wakati waliachana, the Lord said to Abraham after Lot had parted from him. Baada ya kuachana na Ruth, immediately Mungu akanena. Baada ya kunyamaza kwa miaka mingi na Ruth na Abraham kusafiri katika jangwa na kuchanganyikiwa
baka kupeana mke wake kushindwa kutaeta namna gani ili apate chakula baka mambo migi ilikuwa imenyanyasa. Baada ya kuacha na Lot, lift up your eyes from where you are. Hapo tu sisi Lot alienda. Abraham hakuna mahali alienda, alibebea tuachane. Ukienda pande hii utaenda pande hii. Lot akachagua pande yake akaenda. Mungu akamwambia kutoka mahali umeachwa hapo ulikuwa umefika. Bwana asifiwe. Huko unahitaji biashara nyingine, ni hiyo tu. Ni hiyo ambayo imekunyanyasa miaka mingi. Hiyo ambayo imekufinyilia. Hiyo imefanya baka sura ikaharibika kwa sababu ya kuwa gumu, ni hiyo Mungu alikupatia. Bwana asifiwe. Ni huyo bwana yako, ni huyo mke wako. Alikupatia. Huyo ndiye alikuwa nafaa. Baada ya kuachana na haya mambo, angalia pale ya right. Kamwambia lift up your eyes from where you are and look north and south, east and west, all the sides. Ruto alikuwa ameenda pale gani? Haku ameenda chini, haku ameenda juu. Alikuwa moja ya hizo. Silikweli. Hakuenda chini ama juu. Alienda moja ya hizo. Sababu alijua sasa ukipa pande hii nitaenda pande hii. Mungu alimpatia baka huko Loti alienda. Alimpatia kila kitu. Baka Loti mwenyewe alipewa. Kwa sababu sasa amekubali kusalenda, amekubali kuachana na yeye. Na maisha ikawa bora. Wakati kapo achana na yeye mambo ambayo tulikubebana nayo, labda imekuwa ikituvugilia mahali na kutunyanyasa. Immediately kutoka siku hiyo ndio tutapata kuona urithi wetu. Tuliitwa katika hali ya ukuu. Mungu alituambia ya kwamba tuliompokea alitupatia uweza wa kuwa wana. And sons are heirs. Bwana asifiwe. Tuwarithi katika ufalme wake. Na mrithi si wa kutangataga kila mahali kufutwa, kutafuta hii kuacha kwa sababu ya kufinyiliwa. Hapana. Mungu anakupeleka bali na anakupeleka pole pole. Ile kitu inahitajika ni kujua ni nini unapaswa kwenda nayo, ni gani hupaswi kwenda nayo. Bwana tusaidie. Baada ya kuachana na mambo hayo, Abraham aliweza kuseto. Na mambo ikawa rahisi. Na hiyo umiza haikuwa rahisi. Kwa hivyo, maamuzi mengine tutafanya kutoka siku hii ya leo, labda si rahisi. Labda umeishi nayo miaka yako yote. Umeishi nayo kwa muda mrefu. Watoto hawatusikizani na wazazi. Unajikuta mzazi amekaa hapo kama amekaa gumu. Mzee kijana amekuwa mzima kama mimi. Lakini baba yangu anataka kunitawala peke. Kunitawala tu. Kuja eda, eda kuja. Naona sasa. Mzee, Mungu atupatie hekima. Watoto tu wenye endelea kuwa wakubwa, tujue ni wakati gani wa kumamulisha na wakati gani wa kujadiliana na yeye. Bwana asifiwe. Ili naye akaweza kuwa baraka katika maisha yako. Na hata yeye akaweza kukua na kuendelea. Unakuta mtu kama mimi bado niko kwa biashara ya baba yangu na hata mshahara sina. Unafanya kijana anaanza kuiba. Sababu ulipewa Mungu alipatia biashara, ukaweka jamii yako yote hapo, ukawanyanyasa, pesa yote ni yako na hakuna kitu unawapatia. Watakuibia. Na hiyo biashara itaanguka. Ili tujue Mungu atusaidie kuwa na hekima. Baada ya kufanya huo uamuzi mzuri, Mungu akapatia Abraham starehe na akamfikisha mahali kwa kumpeleka. Baada ya hapo, nini kiliendelea? Verse 18. So Abraham moved his tent and he went to live near the great trees of Mamre at Horeb, where he built an altar to the Lord. Bwana asifiwe. Akahamisha hema yake hapo sababu nchi yote ni yake. Sasa nikujega hapa chini ama ni pale kona ama ni pale juu. Akasema pale lipo pazuri karibu na ile miti, hapo ndipo nitaseto, hapo ndipo nitaishi. Na nikienda kuishi hapo, alihamisha hema yake, akaenda akajega madhabahu hapo. Hapa Mungu umenileta, tutakuwa tunakutana nawe kila wakati nikuletea sadaka. Nitakuwa nikuletea dhabihu hapa. Tutakuwa na ushirika nawe, siku zote nitaishi mahali hapa, tutakuwa nawe hapa. Alikuwa amejenga mahali pengine aliambiwa nipa watoto wake, akabejenga madhabahu nyingine hapo. Lakini alipofika mahali pake, akasema hapa tutakuwa tunaishi na wewe Mungu wangu. Akamjengea madhabahu. Madhabahu si kitu tu ya kujenga, ni mahali pa kupeleka sadaka. Madhabahu ambayo haitoi sadaka si madhabahu. Bwana asifiwe. Hata hii madhabahu yetu hii mzuri hivi ya red na ambayo ni smart, na iko na nguvu nyingi, imebadilisha maisha ya wengi, me included. Bwana asifiwe. Nikiwa mmoja wale ambao wamebadilisha maisha. Kama huletagi sadaka yako kwa hii, kama hushikanagi na haya madhabahu, itanena na itawapapulate. Bwana asifiwe. Abraham akajitengeza madhabahu. Mahali atakuwa anapeleka sadaka kwa sababu Mungu amemuinua, na atakuwa anatoa kitu kwa sababu kuna kitu Mungu amempatia. Akatengeza madhabahu. Ni vizuri wakati Mungu ametuinua. Wengine wetu, Mungu labda ametusaidia tukajua yale mambo tulibebana nayo na tuliachana nayo kitambo. Na ametubariki na ametuinua. Ametufikisha mahali tunaelewa ni nini tunafanya. Ametufikisha mahali tunaelewa ni wapi tunaelekea. Bwana asifiwe. Baada ya kuelewa hivyo, usitoroke. Jegea Mungu madhabahu. Bwana asifiwe.
kuwa na ushirika na Mungu kila wakati, kila saa. Rudisha shukrani kwa sababu ya jamii yako. Kuja na sadaka ya shukrani kwa sababu ya biashara yako. Bwana asifiwe. Watoto kusoma na kumaliza masomo na kufanya vizuri sio kawaida. Walienda pamoja na wengine kwa darasa na wengine walilipiwa vizuri hata shule bora zaidi, lakini walitoroka. Wengine walikuwa drug addicts. Bwana asifiwe. Lakini wako wamefanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa anakupeleka bali. Mungu hawezi kukupeleka bali wakati wewe uko na mali na watoto wako ni walevi. Hiyo ni kweli. Hawezi kukupeleka bali ati anakuambia ndio kufanikisha na watoto wako wanaendelea kupotea. Wewe uko na mali, nani atachukua hiyo? Hata Abraham si alimuuliza. Nimuuliza siku moja, unaniambia utanibariki, nani atakula hii mali yako? Nani atanisucceed? Kwa sababu sina mtoto. Mungu atafanikisha hata watoto wako. Atakupatia continuity ya maisha, continuity ya biashara yako, continuity ya hii huduma tunafanya. Wakati tunasimama hapa, tunaiga vile sinia huwa anasema. Tunarudia maneno ya askofu. Ni kwa sababu ni mfano mzuri. Ile kazi wanafanya tunaiona, tunaienzi na tunaifurahia, tunatamani kuwa kama wao. Bwana asifiwe. Ukiwa katika nyumba ya Bwana kuna kazi Mungu amekuaminia, na kama hakuna mtu huwa anatabua kama kuna kazi unafanyanga, wewe fanya tu kama Mungu alikwambia, hiyo ndio unafaa kufanya. Lakini siku moja itakuja kusemwa, hiyo kazi inafanyagwa na mtu fulani. Bwana asifiwe. Itajulikana kwa sababu Mungu alikuaminia kazi ambayo ilikuwa chini sana. Lakini alihitaji uwe umeacha mambo hii nyingine yote, uanze na hiyo dogo. Na ili akupeleke bali. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Ni vizuri tukae pamoja na Mungu. Kama Mungu amekuondolea mambo haya yote, kaeni pamoja naye kwa ushirika. Kama kuna mambo umebebana nayo, chuki, grudge, wivu, hiyo mambo yote, hata uongo na uzembe. Uzembe hiyo ni nyingine. Iko na Wakristo. Na wameokoka. Na hakuna mambo mengine, ni kuzebea tu. Hata akiambia kuna kazi atafanya, anazebea tu. Anaona nogoruta. Nitafanya. Na utafanya na inaharibika. Inaendelea kuharibika. Mungu anainua mtu mwingine ambaye kama hata hiyo kazi. Bwana asifiwe. Na unakaa ndani ya nyumba ya Bwana unashindwa sasa huku. Mtu anazaga kazi wapi ili apewe kazi ya kufanya kanisani? Lakini ulipewa kazi. Ni vile haikukaa kama kazi. Ilikuwa chini. Bwana asifiwe. Lakini sasa nayo ukawa na ile tulisema pale mwanzo, kiburi. Mkapotana na Mungu. Ni vizuri tunapoinuliwa na Mungu, sababu atatuinua. Kama kuna yeye alikuwa amebebana na mambo, ataachana nayo siku ya leo. Tukae na ushirika mzuri na Mungu. Bwana asifiwe. Tukae na ushirika mzuri na Mungu kila wakati, tukatolee Bwana sadaka zetu, tukawe available katika kazi yake, tukawe na usafi na utakatifu katika biashara zetu. Na unapoona kuna kagiza inajaribu kuingia katika hiyo maisha yako, unaifukusa, kwa sababu itafanya Mungu anyamaze. Utaishi maisha magumu na maisha mazito kama ile Abraham aliishi, akafinyirika na akanyanyaswa. Bwana awabariki sana. Na nimemaliza. Tuombeni. Baba, katika jina Yesu Kristo tutakushukuru kwa sababu ya kunena na mioyo yetu. Bwana, ni asante kwa sababu umechunguza mioyo yetu, umeinenea, umetuelekeza Bwana. Tunapoenda kufanyisha neno lako kazi Bwana siku ya leo, kutoka leo kuendelea mbele, tuomba hekima kutoka kwa Bwana. Labda kuna mambo Bwana tumebebana nayo na tulisahau kama tuko nayo katika maisha. Tupatie hekima Bwana, tukumbushe Yehova, ili tukaweze kujua ni yapi hayo, tukaachana nayo, tukategana nayo, na utukufu zile zikarudie Bwana utakapokuwa ukituinua. Yehova, ulitutia mambo makubwa kwa sababu neno lako limetuambia kwamba tulipokupokelea Bwana tulifanyika kuwa wanao, na wengine labda wanateseka mfalme. Tusaidie Bwana kujua ni yapi tunapaswa kurekebisha, na ili tukaweze kuandamana nawe mpaka mwisho wa dahari Bwana. Asante Yehova kwa sababu unatupenda, unatujali, na utuzie mawazo mema. Katika jina Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Karibu MF. Thank you. Tupigie mhubiri wa siku ya leo makofi. Na ni vizuri tusimame, chukua dakika zako tano kwa sababu ya mahubiri ya siku ya leo. Kama vile tumeelekezwa na mhubiri, achukua dakika zako mbili kujipeana kwa Mungu kulingana na neno lile la bao limetubariki sana katika mioyo yetu. Chukua dakika zako tano uombe na Mungu atakubariki. Thank you Jesus, thank you Lord. Worship your name. Na kushukuru na kuabudu. Nalitukuza jina lako kwa sababu ya mwelekezo wa siku ya leo. Nakupa sifa na shukrani. Nalibariki jina lako, maisha yangu na yaleta mikononi mwako, ili Bwana niguse, niongoze. Bwana, siwe mkaidi, nisishindwe. Bwana niongoze. Uliongoza Abraham,
na ukambariki na ukamuinua. Thank you. Tukiwa tumefunga macho, kama unalolihitaji, uinue mkono wako juu. Inua mkono wako juu kama unalohitaji, ili nimulete mnenaji wa siku ya leo aweze kukuombea. Mnenaji, rudi hapa uombee. Hii mikono imeinuliwa, funga macho, endelea kuna kufunga macho. Kama kunalo jambo limekusonga, inua mkono wako na uamini Mungu, maana atakutendea. Inua mkono wako tunapoombewa. Baba, katika jina Yesu Kristo tukushukuru sana kwa sababu unatupenda sana na tuwazia mawazo mema. Baba, tulikuomba katika hali ya wimbo ya kwamba ukaenende pamoja nasi, na tumekushukuru sababu Bwana umetuelekeza njia ambayo tunapaswa kupitia ili ukaweze kuendelea pamoja nasi mfalme. Tukushukuru Bwana kwa sababu ya hawa wameinua mikono Bwana, ni kwa sababu hakuhitaji katika safari zao. Kuna mahali Bwana wamefika, wanaona ya kwamba wanahitaji mkono wako Bwana ukafungue njia na ukawaelekeze Bwana. Yehova, tuakuomba ni kwa sababu umetuomba tuambia ya kwamba tukujulishe haja zetu Bwana na utatutimizia. Kumbuka kila mmoja wetu Bwana kulingana na haja yake, ukatutimizie Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Utakapotutimizia Bwana, tutakushukuru na tuseme watosha wastahili. Na ni katika jina Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Na waomba tuweze kukaa chini. Na kama uko mahali pale unataka kupeana maisha yako kwa huyu Mungu, ungeweza kunionyesha na mkono wako. Kama kunaye mmoja nataka kupeana maisha yake kwa Mungu, bado tuko katika hilo hali ya maombezi. Mungu awabariki. Na hebu tupigie Bwana Yesu makofi ya furaha kwa sababu ya ushindi. Bado today is our promotion day. Amen, promotion day. Lakini kabla ya tuende hiyo sehemu nyingine, na hebu tuweze kumleta our elder atupatie matangazo. Tupiga makofi Elder Robert anapokuja kutupatia announcement. Bwana asifiwe. Nataka kuwaletea matangazo. Tuesday tunaendelea na maombi. Hebu na tukaweza kuhudhuria maombi haya. Maombi haya ni ya kila mmoja wetu. Kitaka kukaa vizuri katika familia, kukaa vizuri katika nchi, na hata kanisani ni vizuri kuomba. Kwa sababu kanisa ambalo linaomba ni kanisa ambalo liko hai. Na kwa hivyo, tukuje Tuesday kutoka saa 11 hadi saa 12:30 na hatukai. Usiseme ati ya kwamba huwa tunachelewa, hatuchelewi. Ikifika 6:30 tunafunga tunaenda nyumbani, ni kwa sababu hata sisi tuna understand. Wednesday tuendelee na connect group zetu, tuweze kuhudhuria connect group zetu na tusaidie kukua kwa connect group ili Mungu naye atusaidie in the connect. Remember our church because it's so big. Hatuwezi tukajua yale ambayo yanatendeka kule mashinani. Na kwa hivyo tumejigawa katika connect group. Kwa sababu hiyo connect group ndio iko karibu na kwako, iko neighborhood, na kwa hivyo utajulikana hata wakati hujihisi vizuri, tutakuja kujua kupitia connect group. Na kwa hivyo Wednesday sisi wote tuweze kuattend. Ni town group peke yake ambayo imegawa katika vikundi viwili, ambayo moja inaenda on Wednesday na the other one on Thursday. May the Lord bless you. On Friday, we have men fellowship kutoka saa 11:30 hadi saa 12:30. Pia wanaume wote tumealikwa ili tuweze kuhudhuria. Na wakati ule ule, kwa sababu ya wana youth ambao wako, pia na wana youth wanakutana masaa hayo hayo na siku hiyo hiyo. Na Saturday ni department, kuna WWK na pia kuna choir ambayo ni praise and worship team wakati ule ambapo wanakuja kwa sababu ya practice yao. Na kwa hivyo kama hivyo tunafanya hivyo, na tunakuja tunahudhuria kulingana na vile department zetu zimepanga, kwa sababu ni vizuri kutii viongozi wale ambao tumepatiwa ili nao wakaweza kujisikia ya kwamba wanatuongoza.
Napewa ingine hapa naambiwa kijana wetu Kahuho kama vile tulitangaziwa na Bishop. Kahuho simama. Sijui kama Susan yuko. Okay, Susan hayuko. Wanatualika kwa mkutano wao wa kupanga harusi baada ya service hii. Na kwa hivyo, kwa sababu ninajua ya kwamba amekuwa naongea nasi katika WhatsApp, ni vizuri kusupport kijana huyu kwa sababu huyu ni kijana ambaye anajitolea kwa kazi ya Bwana. Keti. Na kwa hivyo tukimsupport wakati huu, wakati kazi ya mtu ambaye anajitolea katika kazi ya Bwana inatokezea, sisi wote tunafanya hivyo kwa sababu ni vizuri. May the Lord bless you and we obey. Tuendelee na kuombea askofu na pamoja na senior elder kwa sababu ni vizuri kusimama na hawa watumishi wawili. Na kama vile nimeelezewa na my elder Batia ya kwamba najua ya kwamba Bishop yuko hospitalini, yuko outspan, msiende kwa sababu hapo unaruhusiwa tu. Siku hizi watu hawaendi kutembelewa hospitalini, yale tunafanya ni kuomba kwa sababu ni familia tu wanaruhusiwa kuingia. Na kwa hivyo tuendelee na maombi, tushikirie kwa sababu Bwana anafanya. Tuesday najua tutakuwa na yeye hapa kwa maombi kwa sababu Mungu yetu hujibu nini? Maombi. Mungu, God does not respond to fear. Because the last time we said the fear is opposite of faith. Na zikuwa zinakatana. Na watu wale wote ambao ni waoga, hakuna wakati wata receive anything. If you fear, you cannot add even a strand of your hair. If you fear. But when you pray, God responds to prayer. He has never responded to fear, but he responds to prayer. And because we have prayed, and we shall continue praying, on Tuesday, I believe he is going to be here. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuja ili tushuhudie pamoja na wewe, on Tuesday tukirudisha shukurani, kwa sababu hapo huwa tunakuwa na aho wanawa, to say, to tell God whatever we want, as we bless him, as we praise him. God bless you. Naibu tumpigie makofi. Ni vizuri kutilia matangazo yaweke ndani ya moyo wako. Tunapoendelea na kuinuliwa kama wazee, hii ni siku yetu. Tuelekea mambo mawili alafu tuingie katika our promotion. Tuko na testimony na pia tuko na shahili, na kwa hivyo ningewaalika kimwalika Eroda aweza kuwaongoza wale walikuwa wafanye testimony, na pia anayefanya shahili akaribie, tusinje tukapoteza wakati. Karibieni yule anafanya testimony, wao afike haraka. Testimony mine and Benson. Time. Kila ambacho kinatufanya tuweze kuleta wanaume hawa, sema MF ni kusema men, sio kusema wazee. Wazee ni vile ni sijui naweza kusema ni lugha gani, ni wanaume. Unajua wazee, unajua wale ambao wanaenda na mkongojo. Lakini tukisema wanaume, hawa ambao wamekuja ni wale ambao wanajua importance ya men fellowship. Ni kwa sababu ya pale ambapo wametolewa, wengine walikuwa wanafikiri hakuna mtu ambaye anawafikiria vizuri, lakini wakati wameingia katika mkutano wa wanaume na wanaingia katika kikundi hiki cha wanaume, wa kweli wanaona wamekubalika. Kama hii kijana yangu naitwa Benson, na kwa sababu ya watoto wanaenda pengine njia nyingine ambayo mzazi hakuwa ametarajia, na wakati amejikuta amefanya hivyo anaona, mimi hata siwezi nikakubalika. Anakuja tunamweka katika kikundi cha wanaume cha men fellowship, na anaona ya kwamba inamfaidi. Na kwa hivyo wakati tunamleta ili aweze kushuhudia, tunafanya hivyo ni kwa sababu ya wengine
ambao wanaweza kujisikia ni kama hawakubaliki mbele za watu na mbele za wanaume. Lakini tunasema wote you are important. Kama umeoa, jinsi ambavyo umeoa, karibu katika kikundi cha wanaume. Karibu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe kanisa. Amen. Kama wewe ni mwanaume, inua mkono unisalimie namna hii. Amen. Nimesema kama wewe ni mwanaume, ukiwa kijana na wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, inua mkono unisalimie namna hii. Mikono ikiwa hivyo juu, kama wewe umeoa, mkono yako ibaki juu. Wale ambao sasa hawajaoa unaweza weka mkono chini. Bwana sifiwe. Tupigie hawa watu ambao wameinua mikono juu makofi. Tunaweza weka mikono chini. Mimi nasimama hapa leo kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Bwana sifiwe. Mimi naitwa Gekonyo Mwangi na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni baba ya watoto wawili, vijana wawili ambaye ni mamlaka na amani. Bwana sifiwe. Na mimi nitasema ukweli kinagoubaga niseme ya kwamba wakati mwingine vile ambavyo baba yangu amesema amenena tunalelewa na tunajua ya kwamba kuna ile njia ambayo tunastahili kutembelea. Kama vile tunalelewa, unajua umelelewa kanisani, kwa hivyo tunatarajia ufanye ndoa kanisani, na wakati mwingine mambo huwa hayaendi hivyo. Na mimi ni mmoja wa wale ambao mambo hayakuendea hivyo. Ni wale ambao nilioa, sikuoa kanisani, lakini mimi nilioa, niko na mke na niko na watoto. Bwana sifiwe. Na hakuna jambo ngumu sana kama kijana ambaye ameoa, amejipata ameoa na hakuoa kanisani, anakuwa na woga mwingi sana ya kujiunga na kanisa, kurudi katika chama cha wazee. Bwana sifiwe. Mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu wakati nilioa na nikawa na bibi, nilikaa kwa baridi sana sana. Bwana sifiwe. Nilikaa kwa baridi sana, na hata leo najua kuna wazee ambao tuko katika hiyo hali ya kukaa kwa baridi, kwa sababu umejipata umeoa, ndio wewe ni kijana, na kwa ukweli hatujui jinsi ya kuishi na mabibi zetu, kwa sababu ni wengine ni kujipata tu, haujapata hata hujafundishwa, haujaenda kwa njia ambayo ya kuonyeshwa hivi ndivyo mwanaume anakaa, na kwa hivyo unajipata uko tu pale, wewe ni mzee umeanza kuitwa baba, uko hapo tu haujui ni namna gani. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wazee wa kanisa hili. Bwana asifiwe. Tukiongozwa na uongozi wa bishop, ni wazee ambao wanashikilia wazee kutoka wakiwa wachanga. Bwana asifiwe. Mimi nimepata msaada mkubwa sana tangu wakati ambapo nilijiunga na chama cha wazee wa kanisa hili cha Men Fellowship. Mimi ni mmoja wa ambao wanaweza simama wakiwa wamesimama vizuri, kama unaona ninasimama bila woga, kwa sababu nimefundishwa kama mzee kukaa na bibi yangu, kukaa na watoto wangu, kuwa baraka kwa familia yangu, na hata kama mambo inaenda namna gani, nimefundishwa kusimama kama mzee. Hata nikiwa mchanga jinsi nilivyo mchanga, ninajua kwamba maono yangu ni makuu. Nawe uko pale na bado unaogopa, unashangaa, unashindwa, sasa mimi nitafanya nini? Sijui nitashika wapi? Na kuelekeza na kuambia uongozi wa wazee wa Men Fellowship ya Eastgate, hapo ndio unafaa kuwa. Na ukiwa pale, baridi itaisha, utapata ujasiri, woga utaisha kama jinsi ambavyo mhubiri ametuambia, na utakuwa wa kuinuliwa na kupelekwa mahala pa ukubwa. Bwana atubariki. Hivyo ndivyo tunafanya kwa hao vijana wetu ambao wanajikuta kwa njia moja ama nyingine wamejikuta wako katika doa, na kwa hivyo tunawachukua pia. Hata vijana kama Kahuho vile anaenda kuoa, tunaanza na yeye pale na tunamleta kwa utaratibu mpaka akafike pale. Na kwa hivyo, kwa sababu kuna mwingine ambao tumesupport, huyu alijiunga na kikundi cha wanaume hata kabla aoe, na akatuambia jinsi ilifanyika, na tukawa pamoja naye na tukaona, tukahakikisha ya kwamba tutaona amevuka. Na kwa hivyo pia naye tukimpatia nafasi ashuhudie, si ni vizuri? Asante, karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina kwa hela hawanijui, naitwa Simon Maina, nimeokoka, Kristo mwokozi wa maisha yangu. Ninashukuru sana kwa siku ya leo ya wanaume. Jinsi nimeweza kusimama mbele zangu, mbele zenu, nyenyekea kwenu na pia kwa Mungu, nimekuja hapa kutoa ushuhuda Mungu anafanya na anaweza. Mimi wakati niliingia kwa hii kanisa nilijiunga na kikundi cha wazee juu nilikubali Mungu nikiwa Nyahululu. Nikaelekezwa hapa KNG ya Eastgate na Bishop Kielo. Na wakati nijiunga na kanisa hii ya KNG, mimi sikukuja kujifanya mimi ni moyudhi, hapana. Mimi nilisimama na Mungu wangu na nikasimama mimi kama mwanaume, nikajiunga kanisa na kikundi cha wanaume, nikawaambia jinsi niko na akaniambia tutaomba na Mungu atafanya jambo. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba na Mungu akajibu maombi, ndio our bishop aliniruhusu kuoa. Nikaanza kuomba Mungu aniwezeshe kunipea bibi mzuri na akanipea bibi. Nikaelezea bishop na nikafurahia sana jinsi vyenye walinishikia kwa maombi na wakanimbi maombi advice. Mimi nashukuru sana sana na ningewaambia vijana wenye wamefika kuoa, msiogope ati mkiona mtu useme sina pesa, hapana. Ukijulisha tu hawa wazee wa kanisa vyenye jinsi huko na vyenye unafikiria, watakushikilia na utakuja kuinuka na utaona mambo makubwa yakitendeka. Mimi sijaamini lakini nimeamini juu nimeona kwa jinsi nimepitia, kwa jenye yote nimepitia na mahali nimefika, nimeona ukuu wa Mungu. Juu sasa mimi ni Maina Simon na sasa sio MF nusu, sasa I'm full MF. My wife mahali yako asimame afanye watu hi-fi juu nampenda sana. My wife mahali yako asimame waambie hi-fi. Ako wapo na Mungu ambariki sana. Na tena nimwambie nyinyi wanaume, mwanaume mwenye ako hapa na attend kwa mkutano wa Friday wa MF, na muomba kule tunasoma mambo makubwa na mambo mengi. Sijui ni wapi tunaweza pata ile maneno tunapata pale pale juu. Hakuna mahali. Mimi wakati nikuja pale nimebadilika sana. Na ninaweza kukaa na familia, na ninajua na ninaamini ninaweza kukaa na familia yangu vizuri kwa zile advice tunapata pale kwa wazee wa our elders, tena wa mama WWK. I know you have a meeting. Tuko na bahati sana sisi kanisa ya KAG, kila department wako na fikudu wanaungana. Kama wewe ni MF, kuwa kwa MF wenzako. Kama wewe ni WW, kuwa pale. Kama wewe ni youth, kuwa pale. Na ninaamini kile napata kwa MF, hata wewe kuwa WWK. Nipeane sample na my wife. Akiingia kwa WWK, kile anapata kwa MF, pia yeye anapata cha upande wake kwa WWK. Same to youth. Ugana na vikundi zako. Na utaona kanisa Oastgate, tutakuwa tukiwa firm na tuwe strong. Hata tukua kule, Mungu atatuleta mambo makubwa. Tutakuwa tukitabulikana, that is a Eastgate assembly. Cause kule kuna my elders. Kama wewe ni youth, utakuta myouth alienda hapo mbele yako. Atakushikilia na advice na maombi. Kama wewe WWK umejiunga na wamama, utapata mambo ya kushikilia. Jinsi ilivyo utakaa na familia yako. Kama wewe ni MF, ugana na wazee wenzetu pale. Na Mungu atatufanya mambo makubwa. Thank you and God bless you. Kama vile Simon anasema, jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa MF District Lali mahali hapa, na wanaume wote wa Mount Kenya District walikuwa hapa. Na swali tulikuwa tunauliza, wakati wanaume wanaitwa mkutano, kama hutapatikana, unaulizwa utaenda ya WWK. Ukienda huko utapigiwa duru, ni kwa sababu utaonekana you are the odd one out. Na ikiendwa ya youth watasikia vibaya sana, utakuwa unajihisi hauko pale. Na ikiitwa ya watoto, hiyo hata kwanza ukienda watoto wote watatoroka. Kwa hivyo mkutano wako ni wa wanaume. Kwa hivyo tukiitana mikutano, enda kwa mkutano wa wanaume. Kwa sababu wanaume wanaenda mahali ambapo wanaume wengine wako. Na kuna moja ambaye amesave kwa WhatsApp yake ya kwamba little men serve God. Sili kweli? Little men serve God. Kwa hivyo, men, let's serve the Lord. Let's be where the men are. Because we cannot attend any other meeting. It is only the meeting of men. Wanaume tumebarikiwa na vipawa vingi. Si tumekuja kwa kwaya hapa. Si niliwaambia tutakuja kwaya siku moja mkacheka.
Na tunaenda bado tujafanya, kuna mengine ambayo tutafanya. Na kwa hivyo tumebarikiwa na vipawa vingi, tuna wanaweza kukalili shahiri, kuna wengine wanaweza kufanya skit, lakini leo hatutafanya skit kwa sababu tunataka kuwaruhusu mwende nyumbani mapema. Lakini wakati huo mwingine tutakuwa na skit ambayo itakuwa nzuri, nzuri. Kwa hivyo si niwaojeshe kwa shahiri moja ambayo imetungwa na mmoja wetu. Ni kweli? Simpigie makofi anapokuja kukalili shairi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipugie mkono nikikupugia. Haleluya. Majina yangu naitwa James Wagura ama Baba Tight. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimezidi kuona wema wa Bwana. Fadhili zake zimezidi kuadamana nami. Nimezidi kuwa rafiki wa Yesu na Roho naye Mtakatifu amezidi kuwa akinijaa hivi kwamba ninapotembea katika safari hii ninajisikia kwamba sina mzigo ambao nimebeba ambao unaweza kunifanya nirudi kule ambako nilitoka. Kwa hivyo ninasimama hapa nikiwa Roho Mtakatifu ananisaidia kujua ya kwamba nimetolewa bali nimefikishwa hapa na kuna mahali ambako ninaelekezwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Megi amesemwa kuhusu siku hii ya wazee na shukrani moja ambayo baadhi ya mambo ambayo naweza kumshukuru Bwana kwa sababu yake juu ya kuwa ameniokoa ni kwamba ameniwezesha kuwa katika kikundi cha wazee MF Fellowship. Men's Fellowship. Hapa ambapo panaogewa kuhusu wazee saigine hata wakati mwingine inaweza semekana ni wazee, inashidwa ni wazee umri gani kufika gani, lakini kulingana na katiba ya Kenya Assemblies ni kwamba ni wazee wale ambao wazee ambao wameoa, wazee ambao wako na bibi, mtu ambaye ni familia, family man, mtu ambaye ako na familia. Kwa hivyo hapo katika inaposemekana ni wazee, sio mzee ambaye tu ni amekaa tu hivi hivi ama amekuwa kule nje hayuko kanisani ni wazee wa Kristo, hata yani ni WWK ya wanaume ama sivyo? Kuna WWK wanawake wa Kristo wa Kenya, kweli? Sawa, hapo nataka to collect, I want to collect one another ili wakati inaposemekana hata sisi tunaweza kuitwa WWK, wanaume wa Kristo wa Kenya, wanaume wa Kristo wa Kenya. Unaona hiyo? Sababu inaposemekana mzee ama saigine inaposemekana mama, mama ni tunataka kusikia mama Mkristo, sivyo? Jambo lile lingine ni kwamba mambo mengi yametendeka nikiona katika sehemu hii, sababu mimi ni pionia katika kanisa hii. Na bila kuogea mambo mengi kuhusu jambo hilo, ni kwamba nawaona nyinyi nyote na ninafurahia kazi ambayo Bwana amefanya sehemu hii tangu tuingie hapa ama tangu dhehebu la Kenya Assemblies ilianzishwe hapa mwaka wa 93. Ibada ya kwanza tulisoma huko kwa hoteli tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka wa 93. Tukahamia hapa tarehe 15, tukahamia hapa tarehe 19 mwezi wa 5 1996. Hiyo ndio tulisoma ibada ya kwanza hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa mambo ya kukumbuka dates na mambo mengi, hiyo si Mungu upande huu amenisaidia. Na ndivyo nilikuwa leo ikiwa ni siku ya Men's Promotion Day, hivyo nilikuwa nimepewa jukumu la kwenda kufundisha wana youth, na tukaongea mambo mengi, nikawaambia wawe ni watu wa kuandika mambo wakinakili dates. Unaingia kwa kanisa ukiwa na kitabu, sio ukiwa na kitabu na karatasi, sio ukiwa na kalamu na karatasi, ni ukiwa na kalamu na kitabu, sababu karatasi unaweza kwenda iaguke mahali na uitupe. Nilikuwa nawafundisha mambo hayo
tukawa twajua kwa na waambia kwamba niliwapea ushuhuda nikawaambia mimi niliokoka nikiwa kijana eh mimi nilipata kujua Yesu nikiwa sijaoa kwa hivyo nikaingia katika hali ya kuwa sio kuwa mzee hali ya kuwa bibi bwana wa bibi fulani ambaye ni mama Taiti haleluya tuliugana naye akiwa yeye ni msichana ameokoka na mimi ni kijana mfulana ambaye nimeokoka wakati huo nilikuwa katika kanisa la PCA lakini yeye akawa wa full gospel lakini Mungu alinisaidia ya kwamba niliingia nikajuana na Yesu nikaendelea na kumfuata Bwana tukaendelea kukaa hivyo kama familia mpaka wa leo niko katika kikundi cha MF naye yuko katika kikundi cha wanawake wa Kristo wa Kenya haleluya kile ambacho nataka kuongea kuhusu MF ni kusema ya kwamba Mungu huwa anatusaidia tuko na malengo matano ambayo labda wakati nilikuwa kwa sijui kama yamegusiwa hapa na igawa sio ambayo yamenileta hapa dakika hii nataka kusema kuwa katika kikundi cha MF kuna mambo mengi ambayo utajua hebu hesabu hiyo miaka yote tangu 1993 na MF wakati chini ya uongozi wa bishop tukiwa mahali hapa Mungu alitusaidia kujiunga na national MF ya national wakati ile ambayo ilikuwa inaendelea wakati sababu yeye alikuwa assembly kabla ya dhehebu hili kuanzishwa hapa Nyeri alituonyesha ni namna gani tunaweza kujiunga na kikundi cha MF na diposa watuona tumesimama hivyo tukiwa tuko hapa kanisani hata wakati mtu hayuko hapa kule waenda ukihubiri ukimtangaza Yesu huku ukibade mwingine umevudishwa jinsi ya kumurani shetani kwa hivyo unakuwa wewe ni mtu ambaye wamtetea Yesu wamulani shetani ukiwa mzee wa kanisa ukiwa mzee kanisani ukiwa mzee wa kanisa waendelea na kufanya mambo hayo na diposa unakuwa wewe ni mtu ambaye anastahili kuwa miliki ya Bwana kuwa miliki ya Bwana Yesu kuwa mtu wa kumilikiwa na Yesu Kristo Bwana asifiwe sana bila kuongea mambo mengi nataka kusema ya kwamba kasi hiyo yote na ile nyingine ambayo tutafanya hapa baadaye nataka kukuambia kitu kimoja adui wetu shetani huwa anateka tufanye mambo kinyume na mapenzi ya Mungu lakini ole wake kwa sababu tunayemwamini na anayetuongoza na ambaye sisi wanaume wa Kristo wa Kenya tunaitishwa na yeye nguvu alizo nazo za kutusaidia kuendelea mbele ndizo nataka kukuletea shahidi juu yake ili usikilize sababu nilifundisha wanayuthi nikawaambia kwamba tuishi chini ya neema tuliokolewa tukatolewa kwa utumwa tukaigizwa mahali ambapo twatarajia kudhihirishwa kwake Yesu Kristo tuetelea yani we are waiting for the revealing of our Lord Jesus Christ sio kwa hivyo tunapokaa katika hii ya kugojea na kujua kwamba adui yetu mipango yake ilivyo nataka nikukaririe shahiri usikilize na ujue kwamba ukiwa chini ya neema hakuna jambo ambalo litaweza kukulemea katika safari hii. Bwana asifiwe sana. Mimi tangu wakati huo wote nimekuambia ama nimekupa historia kidogo kuhusu kukaa kwetu sisi wa kukaa kanisa hili mimi ni mtungaji wa mashairi na pia huiba mashairi niko na sauti aina sita za kuiba mashairi lakini utungaji ni mmoja tu sababu ni kutunga na kutafuta sauti na kuiba na kwa vile ninajua watu wengi hawajai kusikia shairi kutoka kwa I know many of you ama wengi karibu 90% yenu nyinyi yote mwagojea shairi kwa hamu sana ni vizuri sana sababu Bwana asifiwe sana otherwise kile nataka kuambia ni kwamba shetani ako kinyume chetu lakini hata tuweza hata hivyo mnasikia bishop wako
Si unasema nimeingia nikitoka kwa hizi nimesikia pale ukisema bishop wako kwa hospitali. Ndio? Si unasema hivyo? Ah. Wajani niwaambie kicho hiyo ni jambo, hilo ni jambo ambalo tutalitatua sisi. Huyo akai huko. Haleluya. Hakuna makofi nikisema bishop akai hospitali. Akai huko. Bwana asifiwe sana. Salamu na walushia ni mulo mkutanoni. Ya kweli nitawaambia na yawe masikioni. Sio hapo kukwamia hata pia akilini. Neema kikwagukia usijali mpitini. Unaona huyo shetani usimjali mpitini anayekuletea vitina. Mungu na mgumu wa dunia mtoa watu dhambini. Yusufu kamulilia kama kamodoa hatarini. Kwa Potifa kapitia na akaenda enzini. Neema kikwagukia usijali mpitini. Tamatama kiwa kwako moyoni. Takutia kwa hatia na usiwe maobini. Moyo wako kutulia si mapenzi ya shetani. Neema kikwagukia usijali mpitini. Urafiki kwa dunia sio kama kwa binguni. Mwisho wake ni kulia na kuondokea imani. Nikitanzi kujitia shetani yenye mpingeni. Neema kikwagukia usijali mpitini. Mwisho wa shairi. Kwa hivyo ukiwa chini ya neema, ujue ya kwamba hata shetani akikuletea mambo ya aina gani, utaweza kumchinda kwa sababu umebeba ama uko ndani ya yule ambaye ako na nguvu kumchinda. Asante kwa kipindi hicho, ilikuwa ya presentation, na Mungu awabariki. Sasa narudisha kwa MC atuongoze. Amen. Situwapigie makofi. Nashukuru Bwana kwa sababu hao wamefanya testimony. Nataka sasa tumebakisha mambo mawili tu. Na moja ningeataka kumwalika our chairman aweze kusema objectives ya wazee. Karibu. Mlete na makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hatujaendelea, all the ladies WWK, waone mama Esther na wanaume wote wakaweze kuona brother Githiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Jamuli Kilolaya na nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ningependa kwanza nitabue wale wageni wako hapa mara ya kwanza. Kama wewe ni mgeni, jihizi ukiwa nyumbani na umebarikiwa sana. Nionyeshe na mkono kama wewe ni mgeni. Kama wewe ni mgeni, karibu sana mgeni. God bless you so much. Padei kuna mgeni. Kuna mgeni pale. Tunapenda wageni sana. Hii ni kanisa la baraka sana. Kuna mwingine? Tukimaliza ibada pale nyuma, utaenda mahali pale nyuma, mtakuwa na brother Muturi, tuko na kikombe ya chai tumekuandalia mahali pale na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya wanaume, ni siku jema. Tumeona Mungu akitembea na akituonekania, na pia tukasikia neno na tunafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya wanaume, ni siku ya kutabua vile vipawa viko ndani ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo si umesikia sahili? Sijaisikia sahili kama hiyo. Tumebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya wanaume wa hili kanisa. Niseme ya kwamba wanafanya kazi ya Mungu na bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulikuwa mahali hapa na tukawa wanaume wengi mahali hapa. Na wakati tulikuja mahali hapa, tukamaliza ibada.
Wakati tulimaliza ibada, tukaugana na hawa wanaume, tulikuwa kama gari tatu. Tukasema ya kwamba tutaenda kwa bishop, kutoka kwa bishop tukaenda kwa senior. Na hiyo ni baraka sana. Niliona upendo wenu, Mungu wetu ambariki na amtendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko hapa na hujajiunga na hiki kikundi chetu cha wanaume, ebu kuanzia siku ya leo jiunge na hiki kikundi na utaenda bali. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa chini ya wale wa elder tuko naye, ukikaa chini ya senior, ukikaa chini ya bishop, utasikia yale maneno wanatuelekeza, maneno mazuri ya kukaa na jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzee na ulioa juzi na hujajiunga na hiki kikundi chetu, jiunge na hiki kikundi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wengine walioa na hawajajiunga na hiki kikundi chetu, wamekaa kwa baridi kama wainaina. Tunamualika katika hiki kikundi chetu, ajiunge na hiki kikundi chetu na atabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Limu yetu ile tuko naye ya hii mwaka ni a raise up and building. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Nehemia. Nehemia alijengea Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Nehemia alifika akajengea Mungu nyumba. Na yeye wakati alikuwa anajenga, alikuwa anajenga yeye na familia yake. Akamjengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume tumeitwa ndio tukaweze kumtumikia Mungu. Mwanaume tumeitwa ndio tukaweze kujengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wanaume kuinuka na kutembea na Mungu na kumjengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unamjengea Mungu, kuna baraka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuko na objective ama makusudi inatuongoza katika wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya kwanza ni ya kwamba tuwe baraka, be a blessing to your family. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe baraka katika jamii zetu. Tuwe baraka katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni lazima awe anajua yeye ndio Mungu ameita ndio akaweze kuongoza nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita ukuwa mwanaume, ukuwa kiongozi ndio ukaweze kuongoza nyumba yako. Ukisoma mahali pale mwanzo, wakati Mungu alikuwa anaumba mbingu na dunia, aliumba Adam. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliumba Adam, akamuumbia wife, mke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo mke awe anamtumikia mwanaume. Na ukiwa mwanaume, ni lazima wewe ndio unaongoza familia yako. Wewe ndio kiongozi katika nyumba yako. Wewe ndio kiongozi katika maombi. Wewe ndio kiongozi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niongee na wanaume ya kwamba wewe ndio kiongozi, ni lazima uwe unajua vile unakaa na jamii yako. Jamii yako ni lazima uionyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ladies, Mungu alitupatia, ni lazima ukae nao kwa upendo na ukae naye na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa na upendo, Mungu wetu atakubariki na atakuonekania. Katika family uko Mungu amekubariki na watoto. Wacha wewe mwanaume uwe na rafiki na watoto wako. Wacha watoto wako ufungue moyo. Usikae kama wazee wa kale. Wazee wa zamani, mtu alikuwa anaingia nyumbani, mzee akiingia nyumbani, hata wewe unastuka. Unasiko na hofu katika moyo wako. Sisi tumeokoka. Na wakati tumeokoka, tunastahili tukae na amani, tukae na hiyo upendo. Na tukikaa na hiyo upendo, tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa na mke wako, uwe si kukaa tu, pata nafasi na kumpeleka mahali. Wakati unapeleka mahali, hata usikae sana bila kumpeleka laji. Unampeleka laji mahali, mnaenda mnaongea mahali pale, mnaenda na mnabarikiwa, mnafungulia na mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia wakati hapo ni challenge, ladies, wakati unapeleka laji mahali pale, usione mtu ametumia pesa mingi, kama ametumia 3,000, umwambie he, sisi tukekula nyumbani, sisi tukefanya hivi nyumbani. Hapana, wewe ukipelekwa mahali pale, tulia na ukule na ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifurahia, Mungu wetu atakubariki na atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tuwe baraka katika kanisa. Tuwe baraka katika hili kanisa. Wakati mikutano inaitanwa, kuwa mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninafurahi sana kwa sababu jana wakati tulitangaza mikutano tuko na mikutano mahali hapa. Wanaume wa hili kanisa walitii na wakakuja kwa wingi. Wapigieni makofi. Tushukuru sana kwa sababu hiyo ni baraka katika kanisa. Hiyo ndio Mungu ametuita. Tuwe baraka katika kanisa. Na tukiwa kwa baraka katika kanisa tutabarikiwa. Ukiwa baraka katika mahali hapa, wakati tunaitwa mmoja wetu tunampeleka mahali. Ebu hata wewe unajiunga na wale wanaume wengine, tunaenda pamoja. Tukisema Yakoba tunaenda Kagemi. Kuna mmoja wetu tunatembelea Kagemi. Wacha sisi zote wanaume tunafuata njia tunaenda mahali pale. Tukisema tunaenda Kagemi, usiende nyumbani. Fuatane na wale wanaume wengine, muende Kagemi na utabarikiwa. Wakati tunatangaziwa hapa kuna mission, tunaenda hapa meeting point. Wanaume wote wacha tuwe tunaenda mahali pale, tunajiunga na wale wanaume wengine, tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, tuwe baraka katika mchungaji. Na hiyo ndio watu waliacha. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nimwambie ya kwamba wakati unakuwa baraka katika mchungaji wako, unabarikiwa. Wacha sisi tujifunze kutafuta baraka katika mchungaji. Ukienda na huko town, uone suti mzuri, pelekea mchungaji wako na utabarikiwa. Ukienda na huko uone kiatu mzuri, anavaa namba 9, mpelekee na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio baraka Mungu ametuitia. Sasa hii bishop ako hospitali. Kuwa baraka mahali pale. Ukienda nyumbani muombe. Bwana Yesu asifiwe. Muombe. Tembelea familia yake na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Mungu ametuitia, tukua baraka katika mchungaji wetu. Ni vizuri tukua baraka katika mchungaji wetu. Ukiona kitu kizuri mbaie na utabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, tuwe baraka katika community. Community ni wale watu mnakaa nao, majirani, wale watu mnafanya kazi nao, hata mahali unakaa, uwe baraka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa baraka katika community, pia kuna baraka Mungu amekuwekea mahali pale. Mahali unafanya kazi, uwe baraka katika mahali pale, wale watu mnafanya kazi nao. Ukienda nyumbani, uwe baraka katika majirani, wale watu mko nao, na utabarikiwa. Na Mungu atakuonekania. Na ya mwisho ni Yakoba, tuwe baraka katika nchi yetu. Nchi yetu inakuhitaji wewe. Nchi yetu inahitaji maombi yako. Na tukiwa baraka katika taifa letu tutabarikiwa. Ni lazima tujifunze kuombea president. Tuko na president ule Mungu amechagua, Uhuru. Tuko na deputy, tumuombee. Tuko na Raila, muombeeni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na magavana, waobe, obea nchi yetu, obea Mungu atupatie mvua na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ambariki na mtendee mema. Tukifuata hiyo mambo katika wanaume, hakika tutabarikiwa. Ngeomba wanaume wote wakuje mahali hapa ndio tukaweze kupresenti wimbo na tutabarikiwa sana. Wanaume wote wakuje mahali hapa, wote, tukisema ni wote, wale wanaume wameoa wakuja mahali hapa. Kusiwe hata mmoja ataachwa nyuma. Wote wakuje mahali hapa. Ndio tukaweze kumuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka uulize jirani yako, nani alisema wanaume hawawezi dance? Ye? Yeah? Nani alisema? Mnataka kuona leo? Tuondolee hizo. Tukoshua hata nyinyi mtaamka. Sisi tutawaambia muamke. Kenya tunawafanyia hapa, nyinyi wenyewe mtafanya nini? So tunataka kumsifu Bwana. Na ninataka hata nyinyi mnaweza tusaidia, si ndio? Tusimameni. Tusimameni. Amen. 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 Adhuri ni magatika ke. Meke atia.
Adhuri ni magatika ke. Tumeacha kazi zetu. Tumeacha magari zetu. Tumeacha manyumba zetu za kifahari. Tunataka kumfanyia nini? Kumrukia Yesu. Amen. So nataka tupige vigelegele. Kwa Yesu. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Ah!
We got
wageni. Hebu tupigieni makofi tafadhali. Yeah. Si tunaweza? Hiyo kwa ya wanaume iko. Uwe. Uwe. Mpaka nime karibu, karibu. Endelea. Asante. May the Lord bless you. Wanaume tunaweza kurudi ili tukaweza kujeni kidogo, kujeni kidogo. Hatuna profile ya wanaume wa tumeambiwa ni wanaume wa Kristo wa Kenya wa Eastgate Assembly. Na kwa hivyo tunataka tupige mstari hapa ili tuchukuliwe na yule atachukua picha ile nzuri. Joseph, hata wewe ni mwanaume kuja. Patia kamera mtu mwingine akuje ili aweze kuchukua picha iliyo nzuri na bora. Hii mjue inaenda katika file. Kwa hivyo wanaume wote, kuna mwanaume ambaye ameachwa? Kuna mwanaume ameachwa? Waina na Wanyeki. Wanyeki doke, doke na Wanyeki Inenya. Na Wainaina. Na Wainaina. Wainaina oka. Wanyeki na Wainaina. Yeah. No, si oke. Okay. Muti mwere oke. Okay. Nani? Mundo hikanitie. We, ago we na mundo. Do hiyo he. Kuja. Tunataka picha ya wanaume wote. Yes. Wanaume wote. Ona meme muteithi arugame. Meme mulete hapa. Yeah, wote wote wanaume wote. Wewe ambaye ungetaka kuchukua picha hiyo, chukua picha. Lakini ifanywe professionally kwa sababu katika file na website. Tunaangalia kwa website tunaona hakuna picha ya wanaume na hiyo sio mzuri. Wanaume lazima wapatikane pale. Kwanza wale ambao wana manage ile website waweke hii picha ikiwa ya kwanza kwa sababu wanaume wote wako mahali hapa. Mahura geragia. Niyo ura itako alia. Kwani wanaume mmekauka aje? Pigeni smile. Piga ingine wakiwa wamepiga smile. Wamekauka sana. Asanti, asanti. Turudi sasa tuketi. May the Lord bless you, Chairman. Promotion, kwa sababu tumefanya kazi zote ambazo tulikuwa tumewekwa. Lakini hata wakiachwa wapige kigosho ni vizuri, lakini tufanye promotion ili tuweze kumaliza ibada. Karibu Chairman. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku jema sana. Tunafurahia sana kwa sababu hii ni siku yetu ya wanaume. Tulikuwa tumeiombea sana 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 kwa mwaka mzima. Na Mungu wetu ameitimiza. Tunashukuru Mungu sana. Ningependa nialike mama Esther aturetee mama ndio akaweza kutupromote. Karibu mama Esther. Tunashukuru sana kwa kiongozi mama Esther. Tunashukuru sana kwa vile anaongoza hii kikundi. Mungu akubariki sana. Kanisa. Haleluya. Na kweli siku ya leo imekuwa siku ya kipekee sana. Kila siku inakuwa jipya machoni mwa Mungu. Na kwetu tumefurahia sana kuwa katika MF Promotion Day. Tashukuru Mungu kwa nafasi. Na imekuwa ni siku ya furaha sana sana. MF, tashukuru umetubariki. Neno, Mungu amekutumia Brother Kongo, hatujawahi kukusikia kama mimi. Tumesikia Mungu akitubariki kupitia presentation zenu. MF leader, Brother Jamlek. Mungu wetu awabariki na viongozi wote wa MF leader and the elders, our seniors, who do a lot of work, work harder. That's what the word of God says.
na kwa yale Mungu anaendelea kuwasaidia mkafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kweli tumefurahia sana siku ya leo. Hakuna chochote kile kinachoweza kutuba tenganisha na mapenzi ya Bwana. Hivyo ndivyo MF ametuonyesha leo. Sio hata ile kipandemic. Siku yao ilikuwa ya ifanyike mbele, si ndio? Lakini wakasema mwaka hautaisha mpaka wafanye siku yao. If I'm right. Yes. And therefore we thank God for that. Nothing shall separate the kingdom of God business. Not the past, not the present, not even the future. Because that is what the word of God says. And therefore we want to be a blessing, to partake of the MF blessing. And they are the heads. Na kwa hivyo, tunataka kupaka, kupokea baraka kutoka kwa the fathers in the house. As we also continue to pray for our father who is recovering from the hospital. But we thank God for the joy that is in the house. And even for the praises. And through the praises, our God comes down and gives us victory, even together with us and our Father, wherever he is. And therefore, I want to call upon the ladies. Njooni nyote, hata kama hamuta nisalimia sana, njooni hapa. We want to show our love and our commitment in the house of God. And as we also stand with the fathers in the house, as they continue to give themselves to the work of God and to love our God and our Father. Let us all gather here and bring our gift. The MF leader, Brother Jamlek, hapa tuna kipawa. As you can see, kujeni, kwa nini munakaa chini? Kwani hamuja furahi siku ya leo na ndio tumefurahi sisi? Ikiwa wewe ni mama, panga raini kwa sababu ni vyema kutii. Ni ya muhimu sana kutii. Wa mama, ikiwa huja ona viongozi wetu, ni ya muhimu ulete zawadi yako hapa. Wacha tupanda, kuna wakati wa kupanda kwa sababu wakati wa kuvuna unakuja. Mungu wetu ni mwaminifu, atatufikisha mahali pa kuvuna. Mungu wetu awabariki sana, Sister Anne. Yes, yes. Munisalimia hivyo kwa sababu sheria inasema hivyo. Mungu wetu awabariki sana. Yes, yes. Mbarikiwe, ninajua wengine wenyu mumeleta. Baba yetu awabariki sana. Yes, our sister Florence, I know some of you gave during the first service. We bless the Lord for all of you. Tashukuru. Tubarikiwe sana. Tubarikiwe sana. Biashara zime. Kazi zetu zibarikiwe, familia zetu tubarikiwe sana. Tuingiapo tubarikiwe, na tukitoka baraka. Tubarikiwe sana. Tubarikiwe sana. Tubarikiwe sana, tubarikiwe, tubarikiwe, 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 tubarikiwe sana, tubarikiwe, t
tubarikiwe sana tuinuliwe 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 sana atupanuliwe biashara zetu tubarikiwe tubarikiwe sana. Bwana Yesu ambariki na mtendee mema nyinyote, mmetoa mmesikia kazi ya Mungu. Mungu wetu ambariki. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasema ni asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema ni asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya hii siku yetu Bwana. Mungu wa majeshi, tumekuona kila jambo Bwana. Pokea sifa zote, pokea shukrani zote Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu my father. Tunasema ni asante Bwana kwa kila mmoja wetu Bwana amesimama na kazi yako Bwana. Mungu wa majeshi, tunaomba Bwana ukaendelee kuwabariki Bwana, endelea kuinua watu wako Baba. Tunatangaza baraka Bwana ikawe juu ya maisha yao Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu my father. Mtu wote Baba amesimama na kazi yako Bwana, Mungu wa majeshi tunamweka mikononi mwako. Endelea kubariki watu wako Bwana, endelea kuwainua watu wako Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu my father. Baba tunasema ni asante, jina lako litukuzwe na liinuliwe my father. Na katika jina la Yesu Jehova tumeomba na kuamini. Mungu wetu ambariki na mtendee mema. WWK watakutana katika horo yao, tukimaliza service wataenda katika horo yao waongee mambo mawili matatu. Taarika Eroda ndio kaweza kumaliza service. Karibu Eroda. Ili tuweze kumaliza ibada, tuseme ya kwamba mmefanya vizuri na hata kutulia wale wote ambao tulikuja tumegoja mpaka tumemaliza ibada, na ndivyo mnabarikiwa tu. Hamjui ni kwa nini huwa mnabarikiwa. Mnabarikiwa ni kwa sababu mkikuja katika nyumba ya Bwana mnatulia vizuri mpaka tunamaliza kila kitu. May the Lord bless you. As the chairman has said, let's continue to pray the whole of this week. We pray for the nation because we need to be led by God this country, because of the things and uncertainties that we see every day. We see the way the rising numbers in COVID, it require prayer. It's only prayer that can bring it down. It is nothing else. It is only prayer that can bring this down. And therefore, please do not sleep. The Bible says, do not give God rest until he established Jerusalem. And this is what we are going to pray. Our prayer is that we will not rest and we shall not give God rest until he established our nation, until we hear that in our nation the infection has come to zero, because it's God who can bring it to zero. There is no science, because the science have failed, but our God who we pray and hear our prayer is going to do it. Father, in the name of Jesus, thank you because of these brethren. Thank you because they have been still in your house. Since we joined and we came here for this service, they have remained here, our Lord. Thank you because, Lord Almighty, they are them that have presented their needs, our Father, and you have met with them. And we pray, our Father, for the whole of this week, that you shall be together with us. You shall bless our families. You shall bless our businesses. And we shall come back here with laughter of joy because of what you have done. Thank you for those that are sick, because you remember to heal them. And when we come back here, we shall come celebrating, for you have done many and great things. We thank you and we honor your name. For this we pray in Jesus' name. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ. Shalom, shalom. Have a nice week and may the Lord bless you and bless your businesses. Till we meet again, may the Lord lead you and your family. Amen.